ujasiri ya kwamba mtu akikutaka ukuwa mwanaume unakuja ukuwa mwanaume, ukitaka ukuwa mwanamke unakuja ukuwa mwanamke. Unatumika pande yote mbili. Mimi nakwambia naitwa chapati pendua pasta. Ati chapati pendua. Ehe. Jesus. Jesus. Hey, choku. Uogopi Mungu? Kwa nini muogope Mungu na alinipata mashini nyo sehemu za nyeti nizitumie? Yesu! What did you say? Kwa nini muogope Mungu na alinipata mashini nyo sehemu za nyeti nizitumie? Yesu, ndo alinipatia paka feelings. Kosa langu likuwa hapa. So zote mbili yangu kupatia zote mbili utumie. Ah, alinipenda sana kanipatia mbili dadangu. Nino pasta paka nakuta dadangu jamani samahani. Allah! Allah! Minsemenya. Pastor Maina, mimi kufikia mahali nimefika, life imenishinda. So nilikuwa naona ni kama kwako niishi na wewe. Nisikuone hapo wewe mzuri. Allah, jipange. Hii ni maajabu. Unitaki na mimi ni rafiki yako na tena wewe ni komanda wangu. God have mercy upon us. Very interesting. Sasa ukinikataa hivi unataka niende kwa nani? Kwa Kanyali. Kule Kawangware somewhere. Kwake. No. Jesus. Jesus. Kanyali hunitaki kwako. No. Chai. There is God. There is God. Sasa Kanyali, mbona hutaki kuishi na mimi? Kuna kijana nilimkaribisha kwangu. Akuja aishi kwangu na bibi yake, wakaja kuishi. Continue. Ile nyumba nimewapatia kwa studio, walipigana wakavuja TV. Mm-hmm. Walipigana, wamekuja kupigania kwangu mpaka wakavuja TV. Ah! God have mercy upon us. So that. Na mimi nikajua mmevuja TV eh. Kulikuwa na majirani hapo. Nikajua huu nikimpiga apiga duru, majirani watakuja. Okay. Sasa maana wanajua alikuwa pasta, nilijua huu nitampiga mangumi za tumbo na makofi na mateke. Nilipiga yeye makofi na mangumi ya tumbo. Kimpiga naanza kusema toka. Jesus name. Toka in Jesus name. Tarudia kufanya hivyo. Hey Chiniki, what type of nonsense is this? Sasa majirani wanauliza nini, nawaambia in the name of Jesus. Huyu akipiga nduru wanajua uwe ataniua. Watu wanasema ni mashetani, hiyo huko ni kwa prophet the Bible. Mama we. Na huyo kijana alitoka jela juice. Tukua mefugu wa miaka 15. No, they will go keep you away. Kwani hiyo TV liko ya how much? TV ya 1100. Na si hata heri ungemuombea tu abadilika kuwe mtu mzuri. Chua hii sitaombea, hii nimeombea na haibadiliki. Hebu tuachane na hiyo story. Alafu nimekuona live TikTok sana. Uh-huh. So naonelea wewe kama pastor, unafaa utoke TikTok. Sitoki TikTok. Eh? I'm not coming out of TikTok. God have mercy upon us. It is. Soko lingire mwana. I'm not even ready. Nimeacha kwenda kwa TV zangu. Sasa nimeingia kwa TikTok kwa vijana wadogo. Utawezana na sisi mayutes. Nataka kupambana na nyinyi hapa kwa hapa. Munitoe 9 bure. Wacha hivyo mnasemekana mnatukanana. If I decide to release this vertical one. Hapa hakuna matusi, hakuna pombe, hakuna homosexual hapa. Hakuna homosexual hapa. Why are you running? Wacha ni kuitie choku. Nataka kila mtu bora wako na mkia. Watatu. Bora kuna mkia, bora kuna miguu mitatu. Hey! Wewe, are you a man or a woman? Wewe unaje pasta? Bombastic side eye. Naona uko na mixture, ni kama you are a man, ni kama you are a woman, I'm not understanding.
Ategemea utakavyoona wewe ndo utakavyonichukua wewe ndo unavijileta. Oh my god. Haya, nikikuchukua wewe ni mwanaume unakuja kuwa mwanaume. Na tena biashara hiyo. Mimi nitahama TikTok. Watu walikuwa wananiambia nitoke. Ulisema hautatoka TikTok. Oi Mungu wangu, leo nimekutana na nani jameni? Sasa mbona unataka kutoka? Nimekutana na watu wengi lakini sasa hivi. Hey TikTok, tulisema tutabana na sote hapa. Mapasta, malayas, waubini, watu wa Mungu. Yote hii TikTok tutabana na hapa hapa. Ah, boy. Sasa ile mambo mnaongea ni makubwa kuliko lion. Umesema kwamba mtu akikutaka ukuwa mwanaume unakuja ukuwa mwanaume. Ukitaka ukuwa mwanamke unakuja ukuwa mwanamke. Unatumika pande yote mbili. Mimi ndo kama naitwa chapati pendua pasta. Ati chapati pendua. Ehe. Jesus. Jesus. Chapati pendua. Mhm. Chapati pendua. Ai. Ai, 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 ai. Do me I do. You do me I do. Kai, choku. Uogopi Mungu? Kwa nini muogope Mungu na nilipata mashinyo sehemu za nyeti nizitumie? Yesu! What did you say? Kwa nini muogope Mungu na nilipata mashinyo sehemu za nyeti nizitumie? Yesu, ndo alinipatia paka feelings. Kosa langu likuwa hapa. So, zote mbili yangu kupatia zote mbili utumie. Ah, alinipenda sana kanipatia mbili dadangu. Nini pasta, paka nakuta dadangu jamani samahani. Allah! Allah! Minsemenya. Jesus. Etusemenya. Ule wa South Africa alikuwa na kibia. Basi mimi ndio huyu sasa wa Kenya, sasa hiyo shi Ujerumani. What are you saying? What are you saying? Na yote bili iko active. Basta, una kujaribu wote. Sitaki kujaribu. Okay. Mudaro vutike bisi. Hey! Aiko nauliza. Niko mbali. Hey! Fungua roho, ni 2024 sai. Fungua roho, usiogope. Ha ha ha. Nifungue roho niseme kama nataka. Na tena. Why are you running? Choku jameni. Hizo vitu zinafanyika pengine huko ngambo tu. Ngoja kidogo. Mtumishi wa Mungu, mimi inshallah paka na watu wa Mungu. Inshallah paka na mapadri, inshallah paka na maaskofu. Usinione hivi. Mimi mchache. Huh? Wewe ni mtu mkubwa. Mimi si mchache, mimi nimelala na kila mtu. Jesus, choku. Hey, mama wewe. Choku, I want to pray for you. I'm humble. Ah, nimeona picha yako, Jesus. Hey guys, ni aje mko poa kama mimi hapa? Yes, I'm also fine. Ningependa kuwakumbusha ya kwamba kwa contribution towards buying camera tumefika 30,000 Kenyan shillings and ningali nawaomba kwa sababu hatujafika, tumebakisha 70,000 Kenyan shillings to meet our target. So nawaomba kama bado hujachangia hii video, aye siambi mwingine, naambia wewe unayeni watch saa hizi nikiongea hivi, wewe tu. Send any amount you have and I shall receive it with my two hands and say thank you, God bless you. My till number is 426-9380. Wale wa kutuma kwa phone number ni 0743-619-804. Yes. Fanyeni hivyo manze, msupport kijana yenu awaletee vitu moto moto in the near coming future. Yani miaka chache kutoka sasa, wale mnanifuatilia, God willing, tutakuwa among the top comedians in Kenya na bidii yenye niko nayo, my friend, I can't fail you and I'm promising you this one. So support me and one day tukiwa tuko juu utasema I supported this boy at some point. Thank you for those who have supported wakatufikisha 30k, we appreciate so much. Wale bado, do something guys, and if sina lingine, wacha tupatane in the next video. Nawapenda sana.